Ni siku chache tu baada ya mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu pamoja na vijana kuvamia baa kadhaa mtaani Kabete kwa tuhuma kuwa zinauza pombe haramu. Gavana wa Kiambu William Kabogo amemwonya vikali Waititu. Ati unataka sasa ku ride on the fact that Kabogo amemaliza pombe, wewe ukuje na wevu yako ati wewe ndio unafanya hiyo kazi. Wewe tunakujua. We know you. And this is not the place where we are going to be exported thuggery to. You know the people who want to export thuggery to this county. Sarakasi za pombe bado hazijisaulika katika kaunti hiyo. Niko na mtoto mmoja na mwingine sidhani kama nitapata. Juu hata mwana hana shughuli. Anakuja nyumbani unamjaribu hivi hivi hataki kitu. Hawezi. Kazi ni pombe, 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 hakuna kitu kingine. Hii pombe haramu mnazungumza, mimi napigana nayo, nimenyamaza tu sina story mop. Nenda Thika uone stadium kumejaa pombe haramu tumeshika every day. Kabogo amedai kuwa huenda matendo ya kihuni yanayoongozwa na Waititu yakageuza kaunti hiyo kuwa ya vurugu. Matamshi yaliyoungwa mkono na kamishna wa kaunti hiyo, Esther Maina. Tunaomba wale ambao wako na uchungu wa kutaka hizi mabazi fungwe. Msiende kupiga baa ambaye iko na license, kwa sababu huyo mtu pia akirudi aende katika kotini pia na wewe utakuwa na hatia. Wacha tushikane mikono ndio tuweze kupigana na pombe kwa njia inayofaa. Wafanyabiashara wakileo katika kaunti hiyo wamedai kuwa walipata hasara ya takriban milioni 22 na wametishia kumshtaki Waititu mahakamani. Chris Oyer, QTV.